Mombasa hoye! Tunyoshe mikono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Your Excellency, mimi aya huyo ataitwa, tumsikia wasiwasi. Sarai sio? Haya. Your Excellency, mimi kwanza kwa sababu ya wakati nitakuwa mfupi wa maneno. Your Excellency, mimi ni mmoja, Abdulswamad Sharif Nassir, nilioshika mikrofoni na nakika kupinga kikweli kweli. Hamna mtu aliyeweza kusimama na kusema Ruto hafai kama mimi. Na hata wewe ulinipangia mbaya sana. Hata jana uliniambia vile ulivyokuwa umenipangia, lakini ya Mungu ni ya Mungu. Mwenyezi Mungu akatujalia mimi nikawa gavana wa jimbo la Mombasa. Mungu akakujalia na wewe ukawa rais wa Kenya. Tukafanya mpangilio, tukakutana. Siku ya kwanza mimi na wewe kukutana ilikuwa wakati wewe ni president elect na mimi ni governor elect. Tukapeana mikono, tukakubaliana ya kwa licha ya tofauti za manifesto zetu na ideology zetu, tuangalie njia na hikma ni vipi tutaweza kulipeleka ili gurudumu pamoja mbele. Yake katika mifano ambao tumeweza kuyafanya, mimi nataka kutaja hili la blue economy peke yake. Leo kuna vikundi katika Mombasa wameweza kufaidi mamilioni ya fedha. Kuna vikundi ambao wameweza kupata maboti. Kadongo Fish Landing Site ikawa pia tumeweza kufanya mpango inajengwa. Yasingewezekana ikiwa hakuna uwiano mwema na kuelewana baina ya serikali zote mbili, serikali ya kaunti ya Mombasa na serikali kuu. Tunaweza kuwa na tofauti za kisiasa, na wala tofauti zetu za kisiasa sioni zikiisha leo, lakini tusiwe na tofauti za watu. Tuweni na tofauti ya mwelekeo, lakini tusiwe na tofauti ya pale ambapo kwamba tunaelekea. Hii leo umemchagua ndugu Hassan Ali Joho. Mimi nina imani ya kwa wengi hapa ni wenye kukubali ya kwa Hassan Ali Joho is fit for this docket. Kama mzaliwa Mombasa na kama yule ambaye alikuwa ni gavana wa mbeleni, anajua katika matatizo yaliyoko katika sekta ya blue economy. Tunataka kufanya mpangilio fish landing sites zetu ziwe zenye kufunguliwa, wavuvi wawe na access katika bahari. Wale ambao kwamba ni mabepari waloweza kuiba ardhi, tuambie wakae kando, watu wetu waweze kusaidika. Your Excellency, katika mambo ya blue economy, na boti pia ziweze kuongezwa, nimemsikia, asante. Your Excellency, katika mambo ambayo kwamba tunayafanya sasa hivi, na mimi nataka kuelezea why it is important constitutionally, legally and morally for two governments to be able to work together. Leo tumemaliza mpangilio. For the first time in the history of Kenya, kaunti ya Mombasa inakusanya takataka za meli. Hii kaunti ya Mombasa nikimaliza, Mungu akinijalia, mwaka 2030 na iwacha ya kuwa kuna watu wanaendelea kupata mapato kutoka KPA. Hii kaunti ya Mombasa sahi tunazungumza lugha ambayo kwamba kuangalia njia kuautomate, kuweza kufanya mambo yawe wazi. Zile lori zinazoingia katika port, charges zetu ziweze kuwa collected by KPA.
na tumefika mbali. Your Excellency, tutakualika uje uzindue. Your Excellency, mimi nataka kuambia waungwana walioko hapa, kuna Dongo Kundu ambayo kwamba inaendelea kufanya. Conversations are ongoing. Jinsi ambayo kwamba kaunti ya Mombasa na Kwale ambayo kwamba pia iko pale, tuweze kubebana pamoja. How can the people of Mombasa benefit from Dongo Kundu? Vijana wetu hawa watapata kazi vipi kutoka kwa Dongo Kundu? Vijana wetu hawa wataweza kufaidi vipi, si kwa sababu ya leo na kesho pia vile vile. Your Excellency, hakuna atakayeweza kukataa yale ambayo kwamba yameweza kuendelea katika Kenya. Tukiyanyamazia kimya, tutakuwa ni ambao tunaishi in a vacuum, tunaishi kama ambaye hakuna hewa. A leader, a true leader, is defined not by time of difficulty, but a true leader is defined by how they come up with solutions to those difficulties. Kiongozi hathamaniwi kwa sababu alipata mtikiso. Kiongozi huthamaniwa jinsi aliweza kupata suluhisho katika yale matatizo. Vijana hawa, Your Excellency, wamezungumza mengi. Amongst them is transparency. Watu wanataka uwazi. Vijana wamezungumza habari ya economic empowerment. There is a shrinking job market. Kazi hakuna. Na ndio sababu ya kuwa ni lazima tuweze kufanya yale tunaofanya ili vijana wetu waweze kupatiwa ajira. Hawa vijana wote walioko hapa, Your Excellency, wangapi ambao kwamba wako katika program ya Mombasa yangu, muonyeshe mikono. Your Excellency, county ya Mombasa imewaajiri hawa vijana. Not kuwa sisi ni matajiri, lakini kwa sababu tunahitaji vijana wetu waweze kupata matumaini bora. Vijana, mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana kuwa tunataka makazi? Tunataka fedha ziweze kutuendeleza na maisha yetu. Your Excellency, mimi nimekusikia na nimemsikia party leader wangu Raila Amolo Odinga akilizungumza hili. Ni lazima wale waloweza kuumia katika msukamano wa maandamano wawe compensated. Wale waloweza kuuliwa na kuumizwa katika maandamano wawe compensated. Ni lazima, Your Excellency, wale polisi walofanya wao ni kichwa kigumu wakawanyima haki za watu wachukuliwa hatua zile ambazo kwamba zinahitajika. As we speak, development cannot move without movement of politics. Hawa watu wote, Your Excellency, tunaomba zile kesi za wale walikuwa wameshikwa kiholela kwa sababu wanaandamana. Be true to your word and I know that you will do it. Drop those cases za wale ambao kwamba walioko pale. Your Excellency, mimi nikimalizia Your Excellency, nilimsikia Moha hapa akisema ya kwa kesho kutwa anaenda kununua wheelbarrow. Na mimi namwambia badala yake kununua wheelbarrow, mimi kama Abdulswamad Sharif Nasir ni mwana wa ODM. Na mimi nitakununulia machungwa uweze kupata vitamini, uweze kusukuma wheelbarrow yako. Asanteni sana na mubarikiwe. Ruto daktari, karibu sana. Aya, asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Viongozi wote wenzangu, ndugu wananchi wa Mombasa na Pwani, hamjambo? Pwani hoye! Mombasa hoye!
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo watu wa Mombasa na Pwani. Basi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi ya kufika hapa Pwani kwa mara nyingine tena katika shughuli muhimu ya mambo ya